Leta mgono nikuvalisha vizuri. Na achiliaje mgono kama niondoke niomba msaada. Nivalishe basi. Si pete ina maana. Na simamisha hivi mgono. Haya ndio hiyo. Nikivalisha nasema ayo bina ayo bina. I decide them on Facebook as my wife. Unasema hizo maneno wewe mwenyewe. Sawa. Ayo bina. Hii ni ya kucheat. Ndio maana unaendana ndore tunaweka hapa. Aya, anza. Ayo bina. Ayo bina. Ayo bina. Na hapa ya kwamba. Na hapa ya kwamba. Sita hii agi msana mwingine. Hakuna kitu kama. Sasa tuseme, ni kupromise hivyo alafu ambari ya tokeleze. Think about it. Ambari hapa hii tokeleze. I don't want to break your heart. I don't want to break your heart. Sasa ambari ya takubali mtu ameanza kuvaa curtain za dirisha. Na ni ukweli. Ni wewe umekuja na curtain. Na vile ni ndefu. Halafu najua ni curtain tena bed sheet. Inaweza tumika kwa dirisha, kwa kitanda ya 3x5x6. Now, ulinichongoa sana story ya masuti. Siani nilikuchongoa story ya masuti. Nikasema kwa hiki pini mister kwa navaa suti tena. We know you. Me myself I know you. Nini? Umevaa hii, preserve hiyo suti ndio watu wa sound urudie tena. Saina vijua. Niko naye man to man. Mimi nimesema sitakuwa navaa suti, sio nimekuja na baada, in fact nimekuja mpaka na yako. So nataka tuna twin. Baby love, wewe wangu, mie wako, wa moyo. Usije niwacha kwa mafikira ya kinambare. Suimbe, wata kuongea. Sasa niulize. Hii kweli, si mabega itatoka hivi. Ama nikebe hapa ndani. Waja nikupatie na hapa. Oh, nikinyasa. Oh. Weka kichwa hapa. Ndio hiyo. Alafu hiyo saina ingia. Hivo. So tuna match. Mtuwa hii mkono ingine na hii side. Hivo. Oh. Kuliko watu wengine washona kitenge si tunavaa agbada nguo ya bei. Madai logo Homa Bay. Ah, kaa chini. Hope you're waiting for your girl. Ah, kaa chini. History. Watu mnashona vitenge inapigwa na mvua inachapa. Hii inaitwa bagada. Mwezo kwa nini curtain? Lakini hizo wanauzanga isili. Tukae chini. Kaka. Inaitwa nini? Haitwa bagada, inaitwa agbada. Agbada. Yes. Material isili. Ah. Wacha nikwambie, the most surprising thing, this cloth is very expensive. So this one was the first one that, when there's a show I was doing with Otoyo called Offside on NTV. Nilinuliwanga inguo. This cloth was about 45,000 back then. Na nililipiwa na kampuni. I could not even afford it. Yes. Then nikakam kujibaya badai. So nuna ikidogo iko. Isa niliku, Holy Ghost fire, everything is big in Nigeria. Ndiyo hii. Hii najua ulichukua madiri ya sili hii ingine ukachukua zile mangua na unianga mademu wakiwa red carpet wakongeza hapa mbe. Ndiyo kajibaia. Okay. Yes. Tuneza anza kipindi. Yes baby. Wali wewe say away, I miss you. Good job kwanza. Wewe staki good job yako nilienda kutwork na ringtone. Hey, mimi ni twerk na ringtone yako. Nilikuona ukitwork na ringtone kwanza, niko na video evidence muna twerk na ringtone. Come on man. Hey. Ringtone. Baby hapo kwa ringtone nayo umeuma nje. I swear. Si kutuwaki na ringtone. Niliendea umbea kwa ringtone. Nijui ringtone sikuzi ya mekonda. Ngoja, pause. Hivi ndo venye umbea inachukuliwa. Ebu sikia cheza hii video mwenye kama hivi ndo venye umbea inachukuliwa. Haraka baba. Kwa waja mchunguze. Mbaja kingi na nari. No baba. Lepio si baba. Kama ni meita ingina paswa. Ba ini tia ya. Hakuna siya kwa hiyo. Unamuzeta kitungu. Naipa na hapa nigini nao. Unamuzeta kitungu. Hata mimi ni ile. Nikufungulie. Fungua. Kwanza wali demo eldore na ratu kumuliza maswali tatu. Nikufungulie ndo hii WhatsApp. Tete. Nikufungulie. Yes. Sasa wewe utalia hapa, uta lose weight. Mimi siya sinia. Nili lose weight lakini. Wata tukurumie. Wala usiona sahi tunapatana tu mangumi. Siyezi achilie buwana. Next event. Wanama na umuwa shiwe spy one. Ule mungina aneambiangi maneno, anapita. Omosh next round, anenda event. That's why sitembeangi na Omosh. Iye ni sleep. Omosh sunda di. Ikabidi niseduce ule manager. Nimeke boss. Unata mzana nazageuza kitu yote wakati wote. Akiingia kwa ufia atakuwa na pingo geto. Wewe sikia wewe watakucheza na kazi bwana. Sasa pole na msaidiaje bro. Hey, CK, na vile jua leo yuko smart. Saini saa 7. We are late. Today we are hosting Miguna Miguna. Miguna Miguna. Miguna Miguna. Ndiyo mnawanda nilingara. Unajua Miguna nezafika hapa ageuze serikali. Na kuchiti tu na hakuna kuachana. Onda kuna hagu huko. Niliona jana umehage. Ikaniuma.